Yes, bar mambo vipi, ujambo na karibu Omedi kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako bora register Andrew kwa mwisho update kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe. Pia usikose notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakali sana kupata ofisi zote zetu zote ambazo kuna trend hapa baba Omedi kwa wakati. Yes, bar moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kumetendea kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya penzi la bwana kubwa Damba na bwana na madada Zuchu kumumiza maradada Hamisa Mobeto bwana, mbako fikia tu sasa kumoja interview ambayo amefanya siku ya jana moja kituo cha pala pa chuki Tanzania kuanza kumzungumzia bwana kubwa Damo bwana na kusema kwamba Damo bwana ni miongoni mwa wanaume ambao wana roho mbaya na pia wamekuwa ni wanaume ambao wakimzungumzia vibaya sana mtu wa jamii na kusema kwamba Hamisa Mobeto ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa kimloga kishirikina na hili kutokana kila ambacho kinapotoka kuleza kwamba sijui mtoto Dylan sio wa kwake, na alizungumza mambo mengi sana maradada Hamisa Mobeto juu hiki ambacho kinaendelea mtu hiyo kijamii baada ya kufanya interview na moja kituo cha pale pa chiko yetu Tanzania. Sasa baada ya interview bana, baadhi ya mashabiki wameanza kumrushia maneno madada Hamisa Mobeto. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akifufua makaburi ambayo yamepitwa na wakati, kwa maana kwamba hii story ambayo amekuwa akizungumza kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha pale pa chiko yetu Tanzania inaonekana kwamba alifufua makaburi ya zamani sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinapotokeza kwamba mwandishi wa habari bwana alipomuuliza juu ya maendeleo yake ya mtoto wake Dylan na bwana kubwa Diamond, kitu ambacho amezungumza ni kwamba Diamond bwana huyu Dylan sio mtoto wake, sababu amekuwa ni mtu mbaye akinizungumzia vibaya sana kwa jamii kuonekana kwamba huyu mtoto mimi nimemsingizia na kuzungumza mambo mengi sana, mimi sijui natumia nguvu za kishirikina kumloga yeye na mambo mengi ambayo aliyazungumza madada Hamisa Mobeto kumzungumzia bwana kubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba Diamond kama vile amekuwa ni mtu mbaye akimzungumzia vibaya sana madada Hamisa Mobeto kipindi cha nyuma. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki wameanza kuhisi kwamba huende kwa labda madada Hamisa Mobeto anamwonea wivu bwana kubwa Diamond juu ya penzi lake na madada Zuchu, ambapo wamekuwa wakipendana kweli kweli na kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza akawaachanisha. Sasa huende kwa labda hiyo ni sababu ambayo imemfanya madada Hamisa Mobeto kuweza kuzungumzia penzi la bwana kubwa Diamond na madada Zuchu, mpaka kufikia hatua kusema kwamba Diamond alihisi kwamba labda akimwacha Hamisa Mobeto labda hatopata mwanaume mwingine, kusema kwamba amepata wanaume wazuri na wanaume wenye muonekano, tena wanaume ambao wana huruma na wenye upendo wa dhati kuliko Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye akikusaidia, amekuwa akikutangaza mtoke mimi kiukweli mkaka na roho mbaya sana. Ni kauli ambayo alizungumza madada Hamisa Mobeto bwana kumchana makavu bwana kubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile angekusaidia amekuwa akikusimanga, lakini pia akichana hilo amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumsema madada Hamisa Mobeto kwa jamii kuonekana kwamba amekuwa akimloga kwa mtu hiyo ya kijamii, na mpaka Hamisa Mobeto kuzungumza kusema kwamba mbona hao wanaume ambao alikuwa nao wamekuwa wakipenda hivi hivi ambavyo anawaloga na kusema kwamba wanaendelea kumpenda. Kwa hiyo ni kauli ambayo imezua utata mkubwa sana kwa jamii kuonekana kwamba Hamisa Mobeto bwana bado huenda anampenda bwana kubwa Diamond, na huenda kalaba yeye amekuwa kichukizo sana akimwona madada Zuchu akiwa anakula lana bwana kubwa Diamond yaliakuwa anafahamu kwamba alitoka naye kimahusiano bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mjadala mingi sana kwa hiyo jamii. Kumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita bwana kulikuwa kuna utata kidogo mtu wa jamii juu ya bwana kubwa Diamond na madada Hamisa Mobeto wakiwa wanagombania mtoto, kwa maana kwamba Hamisa Mobeto akisema kwamba huyu mtoto ni wa Diamond, lakini Diamond akisema kwamba huyu mtoto sio wa kwake, mpaka kufikia tu walienda kupima DNA. Kiukweli bringe bringe zilikuwa nyingi sana kwa jamii, mpaka watu kusema kwamba Diamond angemwonea tu huruma huyu mtoto amlee tu, kwa sababu kuna wale sema mbona wanasema kwamba kitanda kizee ya lamu, licha kuwa inafahamika kwamba Hamisa Mobeto bwana ni mwanadada ambaye macho juu huwa anapenda sana pesa, ndio maana Diamond huenda kawa alikuwa ametengeneza mazingira ya kumfanya madada Hamisa Mobeto kuonekana kwamba asiwe huyu mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo hiki bwana huenda kawa labda kilileta utata mkubwa sana ambao kusababisha kupelekea ulaha bwana kuingia kwenye mgogoro mkubwa kama huu ambao umesababishwa na bwana dada Hamisa Mobeto kuonekana kwamba kama vile amembambikizia mtoto bwana kubwa Diamond, mpaka kufikia hatua bwana kutengeneza mazingira ya wao bwana kuachana bwana, kitu ambacho kinazua utata na kumeka headline kinoma noma kwa hiyo jamii juu hiki ambacho kinaendelea. Basi sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli kama nilivyokuambia hapo, mpenzi wa Dongo Media amezua utata mkubwa sana mwa dada Hamisa Mobeto mtu wa jamii, mpaka watu kuanza kuzungumza kusema kwamba anatamani Diamond bwana amrudie, na watu kusema kwamba kweli bwana anaamini kwamba Diamond ni mwanaume ambaye anapendwa na wanawake wengi sana mchukio Tanzania. Hii ni kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao, lakini pia kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo bwana kubwa Diamond, ndio maana wanawake wamekuwa wakivutiwa naye. Kwa hiyo hata hiki ambacho nimezungumza mwa dada Hamisa Mobeto kinaonyesha kabisa kwamba anadukuduku moyoni, kwa maana kwamba anampenda Diamond, ila atafanyaje tu bado yupo kwenye mahusiano na bwana mkubwa na mwanadada Zuchu. Laiti kama Diamond angetaka kurudiana na Hamisa Mobeto, hata kesho Hamisa Mobeto yuko tayari kurudi
mapigano makubwa Diamond hicho hiki ambacho kinaendelea, japokuwa yeye pia amekuwa akizungumza kusema kwamba hataki hata kumsikia bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amekuwa ni mwanaume wa maneno mengi, kwa maana anapokusaidia amekuwa ni akikunyanyasa kwa muda hiyo kijamii. Ni kitu ambacho kinatrenda kuzua mjadala mingi sana kwa muda hiyo kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Hamisa Mobeto kumchana makao bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea, mpaka watu kusema kwamba Hamisa Mobeto huenda kalaba anataka kurudiana bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amekuwa akichukia akiona yuko na mwanadada Zuchu akiendelea kulabata huko Dubai. Bwana kumbuka kwamba Diamond na mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa bado wapo huko Dubai akiendelea kulabata na kuendelea kushuti ngoma yake ijulikana kwa jina la Koma Safa. Kwa hiyo Diamond bado yuko Dubai anaendelea kulabata licha ya maneno yote haya ambayo anazungumza mwanadada Hamisa Mobeto. Sidhani kama amemfikia bwana mkubwa huyo ambaye anaendelea kulabata zake huko Dubai bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mjadala mingi sana kwa jamii baada ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobeto kumchana makao bwana mkubwa Diamond. Bwana mjue hiki ambacho kinaendelea bwana, nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Hamisa Mobeto ni kweli anaonea wivu bwana mkubwa Diamond juu ya penzi lake mwanadada Zuchu. Nisa kwamba Diamond kweli anaweza akamrudia mwanadada Hamisa Mobeto juu hiki ambacho kinaendelea, na unisa kwamba ni kweli Hamisa Mobeto anamaanisha kutaka kurudiana bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea, au amekuwa tu ni mtu ambaye akimzungumzia Diamond juu ya yale ambayo amekuwa akimfanyia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Hamisa Mobeto bado ana kinyongo na bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo amemfanyia mtu wa kijamii, sana sana kumwachia mtoto, kwa maana kwamba kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwake Hamisa Mobeto alichepuka na kumsingizia mtoto wa kwake. Unaamini kwamba Diamond huyu mtoto Dylan sio wa kwake, au Diamond tu ameamua kumkataa mtoto wa kwamba ni wa kwake? Drop your comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo, tutapata na video ya home enjoy mtofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi, kuna trend hapo Baba Media ambacho tunaomba nikuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakwalisha sana kupata funzo zetu zote ambazo ziko na trend hapo Baba Media kupokati. This is the voice of Baba Register Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back nasi for more update.